Rais William Samoei Ruto leo alikuwa katika hali ya kupokewa baada ya Wakenya waliokuwa na hasira kumshambulia kufuatia ripoti ya Daily Nation. Ripoti hiyo ilidai kuwa Ruto hajatimiza baadhi ya ahadi alizoahidi kama ilivyoorodheshwa hapa chini. Kagua malipo ya polisi ndani ya siku 100. Maliza matatizo ya waganga ndani ya siku 100. Chunguza kukamatwa kwa jimbo ndani ya siku 30. Kutii amri za mahakama ndani ya siku 60. Uhamishaji wa utendaji uliogatuliwa ndani ya miezi 6. Fedha za uchimbaji madini za kaunti ndani ya miezi 6. Rekebisha KQ ndani ya miezi 6. Mfuko wa mpango wa kulisha watoto shuleni mara 2. Kutekeleza kanuni za jinsia katika kazi za watendaji, na zaidi sanidi mfumo wa data wa afya. Hatua ya Daily Nation kutaja ahadi zilizovunjwa na Rais William Samoei Ruto ilizua hisia kali. Bennett Owino alidai kuwa Mungu alimtuma Ruto kuwaadhibu wa Kenya. Wengine bado wanashangaa ni kwa nini Ruto anadaiwa kushindwa kutimiza ahadi zake kwa zaidi ya miezi 6 afisini. Walidai kuwa makatibu wa baraza la mawaziri la Ruto wamehangaikia mamlaka na hawawezi kumsaidia kutimiza ahadi zake. Hili hapa ni gazeti la Saturday Nation wakiweza kuchapisha hivi, Broken Promises. Nam, shiriki mawazo na maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye screen yako, kitaweza kukuelekeza katika channel yetu mpya kwa taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe huko.